Kwa jina naitwa Malhasani Ibrahimu. Mimi ni mshiriki namba moja katika shindano la kitenge ambalo litakalofanyika Riverline usiku wa Pasaka ambapo itakuwa tarehe 27. Naombeni karibuni wote mshiriki. Asanteni. Kwa jina naitwa Mariamu Hassan, jina maarufu Mama Isufu, niko maeneo ya stendi. Mshiriki namba mbili katika onyesho la kitenge fashion litakalofanyika Riverline usiku wa Pasaka, karibuni sana. Kwa jina naitwa Sakina Isa, almaarufu Bibi Cheka. Halo! Ni mshiriki namba tatu. Naombeni sana wandugu wapenzi, watu wangu wote katika stendi ya mabasi, mimi ni mamalishe, karibuni Riverline tarehe 27 siku wa Pasaka, karibuni sana katika onyesho langu la kitenge, karibuni sana kama mama wa Kiafrika. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Hamida binti Ali, aka Finyango, mtoto wa Old Majengo. Ni mshiriki wa shindano la kitenge fashion litakalofanyika usiku wa Pasaka tarehe 27 katika ukumbi wa Riverline. Ndugu zangu, wapendwa wangu, marafiki zangu, jamaa zangu, kwa hisani zenu nawakaribisha mje muone mambo yetu au mambo yangu mimi Finyango naye afanya. Karibuni sana, naomba washabiki wangu, naomba ndugu zangu, jamaa zangu, kwa upendo, karibuni sana Riverline, mjisikie na kitenge show. Mimi kwa jina kamili naitwa Amina Mohamed. Kwa jina maarufu naitwa Amina Kadala. Ni mshiriki namba tano wa kitenge show fashion takalofanyika tarehe 27 usiku wa Pasaka Riverline. Rafiki zangu, jamaa zangu, wapambe wangu, wote mtakayeniona Amina Kadala katika tangazo hili, nawakaribisha Riverline tarehe 27 siku ya Pasaka, mje mjione. Naitwa Adija Hasani, almaarufu kama Mama Kibiki. Ni mshiriki wa kitenge fashion namba 6 siku ya tarehe 27 siku wa Pasaka katika ukumbi wa Riverline. Karibuni sana. Kwa majina mimi naitwa Sofia Mamedi, aka Mama Haidari, napatikana katikati wa mji wa Babati. Ni mshiriki namba 7 wa shindano la vitenge fashion litakalofanyika tarehe 27 katika ukumbi wa Riverline siku ya Pasaka. Nawakaribisha wa wenyeji wa Babati wote waje wanishangilie katika shindano la vitenge fashion litakalofanyika Riverline siku ya Pasaka. Watu wote waje niangalie na wanipigie kura ili nipate ushindi. Naitwa Mama Shafi, natokea mtaa Block X, aka MC Rehema Bonge, ndani ya mji wa Babati kwa wengi wanavyonifahamu. Mimi ni mshiriki wa kitenge show fashion ambayo itafanyika siku ya tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2016 usiku wa Pasaka.
ambayo itafanyika ukumbi wa River Nile. Nami nazidi kuambia mimi ni mshiriki namba 8. Hivyo basi, wapenzi watazamaji wanaonitazama katika runinga zenu, marafiki, mashostito, madereva bodaboda, wabajaji ambao wananitoaga usiku nikitoka kazini, na waomba wote mje mnipigie kura ili nami nipate ushindi nirudi nao nyumbani ili wote tukafurahie. Ninawapenda sana, tena zaidi ya sana. Mwah. Naitwa Yasinta James, aka Bibi Queen, mshiriki namba 9 katika shindano la Kitenge Show itakalofanyika tarehe 27 usiku wa Pasaka katika ukumbi wa River Nile. Nawakaribisha wapenzi wa Bibi Queen, mje mtuone jinsi tunavyoonyesha Kitenge Show. Tutaonyesha mavazi, miondoko. Asanteni sana, karibuni sana. Mimi naitwa Pendolimo au Mama Afrika, almaarufu ni Mama Afrika. Mimi ni mshiriki namba 10 na shiriki mashindano ya Kitenge Fashion yatakayofanyika tarehe 27 katika ukumbi wa River Nile. Karibuni wote, tunawakaribisha. Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Hadija, kwa jina lingine maarufu naitwa Mama Kidangi, mshiriki namba 11 wa shindano la Kitenge Fashion litakalofanyika River Nile tarehe 27 usiku wa Pasaka. Karibuni sana.